ilikuwa ni kwamba si, factory iweze kujengwa mahali hapa na wananchi wakauza shamba zao kwa bei ya chini kwa makubaliano ya kwamba Rawal atalete faida kubwa kwa mambo ya factory mahali hapa. Na kwa hivyo kwa ujumla tuliweza wananchi waliweza kuuza shamba hapa karibu na Sepit 650 acres. Na wananchi waliweza kulipa pesa zao vizuri. Lakini ilipofika mwaka ya kuendelea hadi wakati huu baada ya watu kulipa pesa zao ile ahadi zote misarawala aliweza kuahidi watu haiweza kufanyika. Yapita sasa mwaka 5 na mwezi 4. Kania yifu kwa maana wakati waliweka foundation stone nilikuwa permanent secretary wakati ule. Mpaka saa hii factory tatu tayari imeanza na Nairobi ya Smith Akiriba na yetu bado. So nimepita nikasikia timu ya gavana wanataka kwenda India. Nimeambia leo safari ya India ikwame. Hatutaki watu wapo tangatange nje, tunataka muindi mwenyewe akuje Sepit.